karibuni mpenda mazamaji katika yangu mapishi ruk kitchen leo hii ni mwaleteni mapishi tofauti za bait za kiswahili makini kanami hadi tamati usisahau kusubscribe na kengele itakaokuja hapo chini ili usipiti na vidio zangu kila wiki upishi wa kwanza itakuwa ni katlesi za nyama katika sufuria yako utaweka viazi kilo moja vikate vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video na uweke na chumvi kiasi na maji na kisha acha viazi vichemke mpaka laini. huku viazi vikichemka katika sufuria nyingine utaweka nyama ya kilo kisha fatilia na garam masala kijiko kimoja kidogo kijiko kimoja kidogo tangawizi na kitungusaumu kilichosaga pamoja kijiko kimoja chakula pilipili pili manga kijiko nusu kidogo chumvi kiasi chako magi cube moja na kisha kamulia na ndimu moja na uchanganye nyama yako vizuri na kisha uifinike na uwache nyama ipikike mdogo mdogo mpaka iive na kuwa kavu nyama yako ikishaanza kuwa kavu utaweka kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa kama hivi na uweke katika nyama na upike vitunguu mpaka nyama yako iwe kavu baada ya viazi vako kuiva utavitoa maji na kisha weka katika kibakuli na utavisaga viazi vako mpaka visagike vizuri na kisha utaweka kwatimiri kiasi yani dania kwa jina lingine na utakamulia na ndimu nusu na uendelee kuchanganya viazi vako halafu tutafanya shepu za katilesi utachukua kiasi cha viazi vako uweke katika mkono na utandaze kama unavyoona katika video utaweka nyama kiasi katikati usiweke nyingi sana kwa sababu katilesi haitafungika vizuri kisha utafanya raundi kama unavyoona katika video na utaendelea na katilesi zingine hivi hivi na kisha utazipaka katlesi zako chenga za mkate ili zishikane vizuri na katlesi zako ziko tayari kuchomwa kwa mafuta katika kuchoma katlesi utahitaji mayai mawili yachanganye vizuri kisha utatumbukiza katilesi katika mchanganyiko wa mayai na kisha tumbukiza katika mafuta kama unavyoona katika video hakikisha mafuta yamepata moto sana ama katilesi zitavurujika ziwache katlesi zipikike kiasi cha dakika moja ama mbili na kisha zigeuze taratibu kama hivi na uwache zipikike upande wa pili zikishaiva utazitoa kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yatone kwa tishu na katlesi zako za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video na utatolea kwa sosi upendayo na enjoy katlesi zako na upishi wa pili itakuwa ni katlesi za samaki wa tuna mahitaji utahitaji viazi moja vilivyochemshwa kitungu maji kimoja ndimu moja tuna wa mkebe vibati viwili chenga za mkate dania ama kotmiri kwa jina lingine kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja pilipili pili manga Curry powder, garam masala magi cube moja na chumvi kiasi chako katika sufuria yako ama pan utaweka tuna nimetumia tuna wa mkebe lakini unaweza tumia hata freshi nimetumia vibati viwili utaweka na kitungumaji kimoja kikubwa kilichokatwa vipane vidogo vidogo kama hivi fatilia na garam masala kijiko kimoja kidogo pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo kitungu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula karipauda kijiko kimoja kidogo chumvi kijiko kimoja kidogo na magi cube moja na mwisho kabisa utakamulia ndimu moja na utachanganya kila kitu vizuri na uwache tuna apikike mpaka akauke na awe mkavu kabisa tuna wako anatakikana awe mkavu kama hivi na tuna wako yuko tayari toa kwa moto na uwache apoe katika viazi vako vilivyochemshwa kama hivi utaweka kotmiri ama dania kwa jina lingine na kisha nikakamulia na ndimu nusu ili viazi vikolee ndimu na utavisaga mpaka viwe laini kabisa Kisha, utaweka tuna na viazi vako alivyovisaga katika vibakuli na utahitaji na chenga za mkate ili tufanye shepu katlesi zetu utachukua viazi kiasi weka katika mkono wako na utaweka kishimo kidogo kisha tia tuna wako kiasi na ufunge ufanye raundi kama wanavyoona katika video utafanya hivyo hivyo na katilesi zingine mpaka umalizie na katilesi zangu za samaki ziko tayari utachukua chenga za mkate na ikiwa hauna unaweza kutumia hata unga wa sima ili kushikanisha katlesi na katlesi zetu ziko tayari kuchomwa kwa mafuta hakikisha mafuta yamepata moto ili katlesi zisipasuke katika mafuta na utavunja na mayai mawili ili uweze kuzichoma katlesi zako alafu utatumbukiza katlesi katika mayai na kisha utaweka katika mafuta polepole pole kama unavyoona katika video ziambatanishe katlesi zako na kisha wacha zipikike mpaka zipate rangi nzuri ya golden brown upande zote zikishapata rangi nzuri kama hii upande zote katleti zako za samaki ziko tayari zitoe kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yaingie katika tishu na katilesi zangu za samaki ziko tayari kama unavyoona katika video ziko na rangi nzuri na ni tamu tamu sana ajabu andaa kwa sahani kwa ukwaju ama chatini ambasosiyoyote upendayo na enjoi katilesi zako za samaki na upishwa wa tatu itakuwa ni kupika na kufunga sambusa za nyama mahitaji utahitaji nyama wa kusaga nimetumia kilo moja pilipilimanga kijiko kidogo powder kijiko kimoja chakula manjano kijiko kidogo kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja na nusu chakula chumvi kiasi chako garamasala kijiko kimoja chakula magimoja kitungumaji kimoja dania kiasi karoti moja ndimu moja na nusu na manda zako za sambusa katika sufuria yako utaweka nyama yako ya kusaga fuatilia na chumvi masala, kitungu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja pilipili manga curry powder na manjano alafu utaweka magi cube moja na kisha changanya nyama yako vizuri kamulia na ndimu zako nimetumia ndimu moja na nusu na uendelee kuchanganya nyama yako iwache ipikike mpaka iive. nyama yako inatakikana iwe kama hivi kavu na nyama yako ya kusaga iko tayari itoe nyama yako kwa moto ama uzimi moto na mwisho kabisa utaweka kitungumaji kimoja kilichokatwa kama hivi karoti moja na dania ama kotmiri kwa jina lingine na uchanganya nyama yako vizuri na nyama yako iko tayari iweke nyama yako kwa kibakuli na uiache ipoe na ikishapoa utafunga sambusa zako nitatumia manda za aina hizi unaweza kuzipata katika nitazikata mara mbili kama wanavyoona katika video na kisha zifunike na kitambaa ili zizipate upepo au sivyo zitakuwa ngumu alafu utaanza kufunga sambusa zako chukua manda moja na nyingine unganisha na unga uliochanganywa na maji kama hivi nimeunganisha manda tatu lakini unaweza kuunganisha hata mbili pia kiasi cha ukubwa unaotaka na kisha funga sambusa yako naweka nyama kiasi kisha ufunge sambusa kama wanavyoona kwa video hatua baada ya hatua kisha choma sambusa zako weka mafuta katika moto yawache yapate moto ila siyo sana ama sambusa zitafanya pele yakishapata moto weka sambusa zako moja baada ya moja na uzichome zipate rangi nzuri ya dhahabu sambusa zako zikishapata rangi nzuri kama hii sambusa zako ziko tayari zitoe kwa mafuta uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yaingie katika tishu na sambusa zako za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video andakwa sahani na unaweza kutolea kwa ukwaju sosi ndimu ama limau ama sosi yoyote upendayo na enjoy sambusa zako upishi wa nne itakuwa ni kupika kababu za nyama mahitaji yetu ya leo utahitaji nyama kusaga nusu kilo kitungumaji kimoja cha kiasi majani ya dania ama majani ya kotmiri kwa jina lingine mikate unaweza kutumia miwili ama mitatu karipauda ya kibabu kijiko kimoja kidogo chumvi kijiko kimoja kidogo pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya garam garamasala kijiko kimoja kidogo ndimu moja na yai moja katika nyama yako ya kusaga utaanza kuweka karipauda ya kababu kijiko kimoja kidogo ila siyo lazima ikiwa hauna chumvi kijiko kimoja kidogo pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo Gara masala kijiko kimoja kidogo kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko viwili vya kula kitungu maji pamoja na dania ama kotmiri kwa jina lingine utakamulia na ndimu moja na kisha utachanganya kila kitu vizuri alafu utaweka yailako moja pamoja na mikate yako miwili ama mitatu hakikisha mikate yako umeyatia maji kiasi kama hivi na kisha utachanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video ukishamaliza kuchanganya nyama yako vizuri na kisha utashepu kababu zako kwa shepu upendayo ikiwa ni duara ama pia unaweza kutumia shepu kama hii na nimeshamaliza kushepu kababu zangu nitazifunika na kisha nitaweka katika friji ili zipate kushikana kabla ya kuchoma kababu zangu baada ya jisaji moja kababu zangu zimeshikana vizuri kama unavyoona katika video kisha utaweka karai lako katika moto na hakikisha mafuta yako yamepata moto kabla ya kutumbukiza kababu zako yakishapata moto utatumbukiza kababu zako moja baada ya moja hakikisha unapoweka kababu zako mara kwanza moto wako ni mkali ili kababu zako zisipasuke na kisha utapunguza moto wako kwa moto wa kiasi na utachoma kababu zako kwa moto mdogo mdogo ili zipate kuiva ndani vizuri kababu zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hivi basi kababu zako za nyama ziko tayari na epua uweke katika sahani na kababu zetu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video zimeiva ndani vizuri na ni tamu tamu sana ajabu andakwa saladi na ndimu na enjoi kababu zako za nyama na upishi wetu wa tano itakuwa ni kupika sambusa za viazi na vegetables katika sufuria yako ama pan utaweka mafuta vijiko viwili vyakula na kisha utaweka kitungu maji kimoja na utakikaanga kwa haraka weka kitungu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na utaendelea kukoroga fuatilia na njiegeri ama peas kikombe robo na utachanganya kwa haraka na kisha utaweka pilipili boga za rangi tofauti pamoja na karoti na utaendelea kuchanganya kila kitu vizuri alafu utaweka maji kikombe robo ili mabuga yetu ya ive na kuwa laini na utafunika uwache yapikike mpaka maji yakauke maji yakishakauka kama hivi utakoroga kwa haraka kisha utaweka viazi vako vilivyochemshwa pamoja na spices ambao itakuwa ni manjano kijiko nusu kidogo na karipauda kijiko kimoja kidogo na utachanganya kwa haraka na utanyunyiza chumvi kiasi chako na utaendelea kuchanganya kila kitu vizuri na utakamulia na ndimu ama limau na utaendelea kukoroga kila kitu vizuri na viazi vyetu va vegetables viko tayari kama unaviona katika video andaa katika kibakuli na uwache vipoe kabla ya kufunga sambusa zako na katika ufungaji wa sambusa nitatumia mada kama hizi ambazo unaweza kuzipata katika nitazigawa mara tatu na kisha nitaweka katika konteina ili zisipate upepo jinsi ya kufunga sambusa nitawaonyesha aina mbili ya kwanza nitatumia manda tatu na nitaziambatanisha kwa kutumia unga kabla ya kufunga sambusa yangu ukishamaliza kuambatanisha manda yako utaweka viazi vako na kisha utafunga sambusa yako kama unavyoona katika video hatua baada ya hatua mbinu ya pili nitatumia manda mbili kama unavyoona katika video na kisha nitaziambatanisha na unga ukisha maliza kuambatanisha manda zako na kisha utaweka viazi vako na utafunga sambusa yako kama unavyoona katika video hatua baada ya hatua ukisha maliza kufunga sambusa zako na sasa tutachoma sambusa zetu utaweka mafuta na hakikisha mafuta yamepata moto kiasi siyo sana ama sambusa zako zitafanya pele na utachoma sambusa zako kwa moto mdogo mdogo mpaka ziwe na rangi nzuri ya golden brown sambuza zako zikishapata rangi nzuri kama hii basi sambuza zako za viazi ziko tayari na andaa katika sahani na upishi wetu wa mwisho itakuwa ni kupika za kuku kwanza utamchemsha kuku wako mtie vitunguu maji ndimu moja na chumvi kiasi na mkoroge na umfinike umweke kwa moto apikike mpaka awe mlaini kuku wako akishakuwa mlaini mweke kwa kibao kama hiki na umkate vipande vipande vidogo vidogo kama unavyoona kwa video alafu mtie kwa kibakuli kisha utamkanga kuku wako utatumia sufuria ile ile uliopikia kuku utaweka mafuta vijiko viwili vya kula fatilia na vitunguu maji na uvikaange mpaka viwe vyekundu vitunguu vikishakuwa vekundu weka tangawizi na kitungu saumu kilichosagwa pamoja kijiko chakula kimoja na ukoroge utafatilia na njegere na uendelee kukoroga tena kisha weka pilipili pili hoho kiasi na ukoroge tena fatilia na tomato ya mkebe kijiko chakula kimoja na ukoroge kiasi alafu mtie kuku wako uliyemkata vipande vidogo vidogo na uweke karipauda manjano na pilipili pili manga na uchanganye kila kitu vizuri kisha utamkamulia ndimu nusu na ukoroge tena kiasi na mwishowe weka maji cube nusu karoti na dania kiasi na uchanganye kila kitu vizuri mpaka kuku wako akolee viungo vyote vizuri kuku wako akishakuwa tayari mtie kwa kibakuli ili apoe kiasi ndio uweze kufanya spring rolls zako jinsi ya kufunga spring utahitaji kakipana kama hizi unaweza kuzipata kwa supermarket, na utahitaji ungawangano uliochanganywa na maji kiasi ukifunga spring zako hakikisha nyama umeiweka katikati ya kaki kiasi ndio uweze kufunga kirahisi kama unavyoona kwa video utachukua kuku kiasi na utaweka katikati ya kaki na utafunga kama ninavyofanya kwa video ukishamaliza kufunga zako utazichoma kama mafuta utahitaji mafuta tu utawacha mafuta yako yapate kiasi kidogo sio sana na utaweka springle zako uzichome ziwe na rangi ya dhahabu kama hii na zako ziko tayari asanteni kwa kuangalia video yangu na natumahi mutaipenda ikiwa wewe ni mgeni katika chaneli yangu usisahau kusubscribe hapo chini kugonga like na kucomment ikiwa na swali lolote kwaherini